Mpaka sasa hivi atupi simu na nisema atakuja on time. Kama sana mimi nikimngojea hapa. Hiyo masaa yote lakini. Unajua nilikuwa na kashughuli fulani lakini nimekamaliza. Ah, wewe ni sawa. What is the position? Uniambia so umekamna tu. Hiyo nimejibia. Na so iko hivi. Nilikuwa na iko na location. Location yao. Lakini hiyo iko bad. Lakini juu umeniweka salon na pato nikayadi kasoro. Ndio dadi. Eh, hiyo juu imenichoma hiyo masaa. Dadi, kitu kidogo sana. Sawa. Na shule ni bibi ya Zimina. Ako na meja white. Na meja white. White ameoa. What are you saying? Waje nipi. What is he saying? Ni maneno lazima ajue. Lazima ajue. Hello, Zimiu. Yeah, hapa. Tuangalia. Hey. Nakusikia ni yani? Hello. Hello. Yule kijana wako. Hey, ninakwambia hapa kuna kijana nani? Kijana yangu mimi sina mtoto kwa hii town. Nani bana? Kijana wako hapa. Lakini hiyo isikusumbue hiyo. Nataka kukuonesha mambo mengine iko hapo kuja ujione. Ati mambo gani hiyo sasa? Mimi sikuelewi hata kitoko bana. What is ponga kitu na make sense bana. Unasema nini? Ninakwambia bibi yako ana shikashikwa hapa hivi. Nimeshikwa kiuno, nimeshikwa matiti, nimeshikwa kila mahali. Kuja uone, harakisha. Ati bibi yangu ana shikashikwa. Nataka muniombe. Do you know what you're saying, eh? I'm going through a lot of things. Understand yourself. Wacha nikute hapo. Unaona ukicherewa cherewa utamu utapata hiyo mwagika imeenda, imeenda. Kimbia kimbia harakisha, harakisha. A few minutes later. Hapa mnaongea sana, mnaongea sana. Who is this? Huyu ni nani? Direction. Uliko na unaulizia direction. Sindazi nilikuwa nakuuliza direction. What are you even saying? Uliko unaulizia direction. Wewe ni paza bana, nyamaza bana. Direction, so acha kunipiga. Direction. Mimi naendelea hapa. Direction. Unasikia ni directions. Wewe anasema direction. Wewe kwenye ni wapi? Kwenye ni wapi? Ni directions gani? Siko anajua kama wewe. Siko anajua. Watu hawafai kuongea na mangumi. Siko anajua. Wewe ujui sheria? Siko anajua kama wewe. Kwa hiyo simea mzee. Una sheria wewe. Simea mzee. Una sheria wewe. Hapa tulia. Lakini mzee ukifunga macho kitoko. Huyu jamaa atakuwa ametulia. Shida iko wapi? Shida iko hapa. Hmm? Directions. Wanasimini? Directions are given. They keep in here. Directions, eh? Wanapeana direction gani? Directions. Alikuwa ananiomba nimueleze sijui barabara ya kwenda wapi. Barabara ya kwenda wapi ndo mnasimama hapa hivi? Hadi mnakosifu motion yote. Si watu wao waongea. Sasa hata takubali huku nje. Bwana hii ni show gani? Huyu na huwa leo. Bwana, tumesema tuongee na mangumi, kuna sheria. Iko sheria. Kama kuna shida, wacha nipigie mama Elizabeth akuje hapa. Sasa huyo ndo nani sasa? Huyo ndo nani? Huyo ndio. Huyo ni nyumba 10 mwanzo. Huyo ni nyumba 10. Mimi ni nyumba 10. Wacha nimpigie. Wacha nimpigie. Bana simiu tulia. Direction. Check me hizi bagojenya hata. Ngoja hapo. Ngoja. Foko na direction zinaingilia watu. Mtulie, mtulie kwa soko. Kwa soko ni soko bana. Haya, shida iko wapi? Nielezewe shida iko wapi. Ah, bidia kwanza ni mapungufu. Direction zinapeana tena. Sasa inafanya mungu. Jamaa ndio baba yako kuna kisiaki wewe. Aha. Wewe sio huyo. Tulia. Shida iko wapi bwana? Mimi patana na huyu namuuliza direction. Alafu nasema na chief. Ah, ni mpango ya kata. Kwa hivyo kitoka kwa nyumba na huko na jamaa ninaenda. Sikiza. Huyu si ndio si bibi yako? Huyu si bibi yangu bana. Na ile siku si niliwaona pamoja. Acha bana, yeye nilikuwa biashara bana. Wewe ni biashara bana. Wewe ni biashara. Wewe ni biashara.
Wacha nipigie serikali kitu. Kuna ufala. Wewe kijana. Wewe ndio CCTV huko. Unajua tumekuwa tukiwatafuta sana mimi. Wewe una. Wacha nipigie wazee wangu ndio wafujie. Wazee wa nini? Nini? Kazi yako ni kukaanga huku ukiangalia watu, unaangalia watu kama CCTV. Nini una Kijana wacha kufuta mapiti ya wanyao. Utapatwa na malaana. Utapatwa na malaana. Eleka uzee yako. Haya.